بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الأحباء والحاضرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد يكم حمد من يعزمكم نكم تكيا رحمة متمواك محمد صلى الله عليه وسلم هتنبودي كرجيشا تين شكراني كو الله سبحانه وتعالى أمباي على تكساني هابا كتيكا miongoni mwa nyumba zake kwenye msikiti huu wa Mazrui. Lengo na madhumuni ni kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo na madhumuni ya kikao kama hichi ni kumkumbuka muasisi wa msikiti huu ambaye alokuwa na dauru kubwa ya kusomesha na kueneza Uislamu hapa mjini mwetu Mombasa na sehemu mbalimbali za Kenya, kwa kazi muhimu ambayo aliifanya, nao si mwingine isipokuwa ni Sheikh Suleiman bin Ali bin Khamis bin Said al-Mazrua rahimahullah. Hatungemtaja huyu wala kukumbuka kazi yake wala kumkumbuka yeye kwa ujumla isipokuwa ni ilmu ndilo ile muenua huyu bwana mpaka ikawa leo hapa nabudi kumkumbuka kwa msingi ambao alauweka. Msingi kama ule aliuweka yeye na akauata na ukaendelea na mpaka leo bado endelea, na ni moja katika mambo muhimu ambayo mwanadamu yatakayomfaa anapokuwa katika ulimwengu na wakati atakapokuwa yeye ameondoka katika barzakh. Sheikh Suleiman ni miongoni mwa wanazuoni wakubwa katika miji yetu hii ambaye aloshika kazi kubwa ya da'wa baada ya kuwatiwa majukumu haya na mashaikh zake ambao walomfundisha, akiwa mmoja wapo ni Sheikh Ali bin Abdullah An-Nafi' al-Mazrui, na vile vile moja katika wanafunzi wake, wanafunzi wenzake au mwanafunzi wenzake, alafu ndio akaja vile vile akawa ni mwalimu wake, naye si mwingine ni Sheikh Muhammad bin Qasim al-Ma'amiri ambaye aliwahi kushikilia ukadhi katika miji yetu hii. Tukimtaja Sheikh Muhammad bin Qasim al-Ma'amiri isije tukadhania kwamba twamtaja Sheikh Muhammad bin Qasim al-Mazrui. La, Sheikh Muhammad bin Qasim al-Mazrui ni mwingine, na Sheikh Muhammad bin Qasim al-Ma'amiri huyu alikuwa ni katika wanafunzi wa Sheikh Ali bin Abdullah bin Nafi'. Huyu bwana na Sheikh Suleiman na baadhi ya wengineo, baada ya kuondoka Sheikh Ali bin Abdullah, Sheikh Muhammad bin Qasim al-Ma'amiri ndiyo alashikilia mahali pa Sheikh Ali bin Abdullah
akasomesha, na miongoni mwa watu ambao aliwasomesha ni mwanafunzi mwenzake Sheikh Suleiman. Sheikh Suleiman aliishi katika mji huu wa Mombasa, au wakati wa nyuma ambao ulikuwa ukiitwa mji huu wa Mvita, akishikilia kazi ya ukadhi, wakati ambapo Sheikh Abdulrahman Sagaf maaruf Sheikh al-Islam Munyabud alipokuwa yeye ni chief qadhi. Alipoondoka akashikilia kazi yeye ya uchief qadhi, na Sheikh al-Amin akiwa qadhi wa Mombasa. Hali hii ikaondoka ikaendelea baada ya Sheikh Abdulrahman Sheikh al-Islam Munyabud kushikilia cheo cha uchief qadhi. Alipoondoka akashikilia Sheikh Suleiman. Baada ya kuondoka Sheikh Suleiman akashikilia Sheikh al-Amin. Baada ya kuondoka Sheikh al-Amin akashikilia Sheikh Bakor. Baada ya kuondoka Sheikh Bakor akashikilia Sheikh Said Ali Badawi. Baada ya kuondoka Said Ali Badawi akashikilia Sheikh Muhammad Qasim. Alipoondoka Sheikh Muhammad Qasim akaja Sheikh Abdullah. Baada ya kuja Sheikh Abdullah akaja Sheikh Nasr Muhammad al-Nadi. Baada ya kuondoka Sheikh Nasr ndio akaingia Sheikh Hamad, ambaye kwa ratiba tokia wakati wa Sheikh, yani Sheikh Abdulrahman Sagaf Munyabud mpaka kuja kwa Sheikh Hamad kushilia chief qadhi. Sheikh Hamad ni chief qadhi wa Tisia kulingana na msururu wa tarikh, mbali na makadhi ambao walikuweko katika miji kama hii. Alhamdulillah, Sheikh Suleiman aliata athar kubwa katika ulimwengu wa Kiislam, pamoja na kwamba Allahu a'lam, hatukujua ya kwamba je aliwahi kutunga vitabu au hakuwahi kutunga vitabu, lakini yatosha ya kwamba Sheikh Ali bin Abdullah mwalimu wake alitunga vitabu. Moja katika vitabu alivyovitunga ni Sharh ya Dalailul Khairat, kitabu kidogo cha dua ambao husoma sana, Shama'il at-Tirmidhi, Sharh ya Shama'il at-Tirmidhi Sheikh Ali bin Abdullah ameitunga, na vile vile yani sharhe ya kuwasherehe na kuwaeleza wale masahaba ambao walihudhuria katika vita vya Badri. Ala kullin, ndugu zangu ambao tulihudhuria katika semina kama hii, semina au durus au daura kama hii ni ya ukumbusho wa Sheikh Suleiman. Mama kam, mimi si makamu yangu hapa kumueleza Sheikh Suleiman, kwa sababu ya kwamba simjui, sikumuona. Labda nikisikia riwaya, nilisikia riwaya kwa watu mbalimbali, nilisikia riwaya za Sheikh Suleiman kutoka kwa mashehe zetu ambao walomuona Sheikh Suleiman wa wakasikiza darasa zake akisomesha, wakamuona, na baadhi ya wazee wetu ambao waliwahi kumuona Sheikh Suleiman rahimahullah. Katika yani darasa yetu ya ufunguzi, ilikuwa kitu ambacho muhimu kabla ya kuanza durusi hizi zetu leo za semina hii ya Sheikh Suleiman, ni wajibu wetu na ni lazima, na vikao kama hivi tutakuwa sisi hatujavipa haki yake kisawa sawa, endapo wahudhuriaji hawatomjua huyu ambaye ni moja katika sababu kubwa ile tukusanya sisi katika msiti kama huu, tarikh ya Sheikh Suleiman. Na hakika katika tukiangalia katika jadwali yetu ya leo, ilikuwa nafasi hii tumempa Sheikh wetu kiongozi wa hapa msikitini Sheikh Hamad, awe yeye atakuja kueleza yani tarikh ya kwa urefu na kwa ukundufu ya Sheikh Suleiman. Lakini bil asaf qaddar Allah, ametokiwa na dharura na safari ya ghafla ambayo isiepukika. Kwa hivyo insha Allah ametuahidi ya kwamba tukijaliwa siku ya Jumatano atakuja hapa kuja kuieleza tarikh ya Sheikh Suleiman. Halafu na sisi insha Allah tutaendeleza yale mambo muhimu ambayo miongoni mwa mambo aliyokuwa akiyafanya yeye, kwa sababu haya ambayo leo sisi tutakayoeleza katika vikao hivi yameshaanza kuelezwa na yameelezwa na zuoni wengi waliopita, na mmoja wapo ni Sheikh Suleiman rahimahullah. Maashira al-ahbab, ndani ya miji hii watu wasisahau wakaghafilika ya kwamba kulikuwa na wanazuoni wakubwa. Sheikh al-Amin Mwenyezi Mungu alimpa taufiki
akawa ni mwenye kujulikana katika sehemu mbali mbali kwa ilmu yake, kwa shakhsia yake, na kwa bidii ambayo alikuwa nayo katika upande wa da'wa, na akapigana. Sisi tunajua katika tarehe yake na vitabu vipo, akasimama kupambana na kila ambalo ni dhidi ya Uislamu, ni kinyume cha Uislamu, mpaka hatima yake ya mwisho alipoondoka katika ulimwengu. Na sehemu hii si ya Mombasa, sehemu ya Lamu, kulikuwa na wanazuoni ambao walikuwepo, waliocheza dori kubwa, sehemu ya Unguja ambapo ilikuwa ikizingatiwa ni mambaul ilm, ni msingi wa ilm. Na ukisoma tarehe katika miji yetu hii ya nyuma, hakuna katika wanazuoni wakubwa ambao hawakupita Unguja wakaenda wakasoma, bali maadi ya kwanza katika sehemu ambao wa pwani iliyojengwa katika miaka ya nyuma, na ilikuwa ni maadi ikisomesha wanachuoni, ni maadul Islam ambao ilikuwa Unguja. Watu wakenda wakatafuta ilmu mbali na halakat ambao zilizokuwa zikisomwa. Leo ukisoma tarehe za wanazuoni wengi wa Mombasa, utakuta kwamba ikiwa yeye hakusoma Unguja, basi utakuta kwamba shekhe aliyomsomesha ana asili ya kusoma Unguja, kuonyesha kwamba namna gani mahali kama pale palipokuwa pakisomeshwa. Na humu vile vile mwetu palikuwa ni mahali pa ilmu. Ahbabi fillah, tumekusanyika kwa ajili ya ukumbusho na kumkumbuka na kumwombea Mungu kwa kazi aliyofanya muasisi wa msikiti kama huu, Sheikh Suleiman bin Ali bin Khamis al-Mazrui. Sheikh Suleiman alikuwa ni mwanachuoni, na kama nilivyosema, lilomwenua Sheikh Suleiman mpaka leo tukakusanyika hapa tukamtaja, na kabla ya kukusanyika hapa akawaiwatajwa na mahali popote patatoja tarehe ya mji huu ya wanazuoni. Ikiwa hatotoja Sheikh Suleiman, kutakuwa hakujafanywa insafu. Hakuna kitu kilichomfanya leo tumtaje na bwana kama huyu afike katika manzila hii kama ilmu. Ilmu ndio iliyomwenua, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake akasema ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwainua baadhi ya watu kwa ilmu. Ilmu ndio iliyomwenua. Na naam, kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ndani ya Qur'an, yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awanyanyua daraja, akawaeka juu wale walioamini miongoni mwenu, huwaeka juu akaweka hapa, akawapa hadhi kubwa. Walladhina utul ilma darajat, na wale ambao aliwapa ilmu ni watu ambao Mwenyezi Mungu huwainua wakawa na daraja. Leo Sheikh Suleiman yuang'ara na nyota yake hakuzima, wakati alipotoa mtu ambaye alokuja akaingaa zaidi, nao ni Sheikh al-Amin. Na ndio Waarabu wasema, al-ilmu yarfa'u baytan la imada lahu wal-jahlu yahdimu baytan al-izzi wal-sharaf. Al-ilmu yarfa'u baytan la imada lahu, ilmu huinua daraja nyumba ambayo isokuwa na msingi. Hishma na usra na nyumba ikatukuzwa na kuheshimiwa, na wale watu washoondoka katika ulimwengu, Mwenyezi Mungu akawainua daraja kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya ilmu. Leo wangapi ambao katika ulimwengu huu wampita? Je, watajwa kama wanavyorajia Suleiman? Watajwa kwa vizuri na kuombea Mungu na kuitakidi kwamba kule waliko ajili zawafikia kama Sheikh Suleiman na kina Sheikh al-Amin na wanazuoni wengine? La, hawatajwi. Kwa sababu gani? Hawakuwa katika watu wa ilmu. Kwa hivyo ni kuonyesha hakuna kitu ambacho aaz chenye kumwenu wa mtu kama ilmu. Na ndio Waarabu wanamsema wao, wasema akhul ilm hayyun khalidun ba'da mautihi واوصاله تحت التراب رميم وذو الجهل ميت وهو يمشي على الثرى يظن من الاحياء وهو عديم. وعرب ونمسما وسما اخو العلم ونتواني حي هو كحي خالد وكتاج ومليله بعد موته بعد يكونك ياتي ونتواني امبا الكواني رباني alifanya kazi ya dawa akasomesha
na akaandika vitabu, ilmu yake ikaenea, hatuata kutajwa na atatajwa mpaka kiyamu saa, haswa katika masiku ya leo ambayo leo watu watunga vitabu na biografi za wanazuoni zatungwa. Kina Sheikh Abdullah wameandika vitabu ya kwamba historia ya baadhi ya wanazuoni wa Kishafi katika East Africa, wakawaeleza mabwana kama hawa na watazidi kuelezwa. Tabaan leo sisi hatujui, huenda baadhi ya nchi vitabu kama hivi vikaa vintarjumiwa kwa lugha nini ya lugha mbalimbali. Kitabu cha Sheikh Abdullah, historia ya baadhi ya wanazuoni wa Kishafi katika East Africa, leo katika nchi za Europe kisha tafsiriwa na katika lugha ya Kizungu. Ukao utakikuta kitabu kama kile kimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili na kimefasiriwa na lugha ya Kizungu. Je, mashehe kama hawa, mabwana kama hawa, watajwa au hautaji? Watajwa. Hayyun khalidun ba'da mautihi, wako hai na kutajwa milele na kuwekoka milele, baada mautihi, baada ya kufa kwake. Wa ausaluhu tahta turabi ramim, hali ya kuwa miili yao imekwishaoza na kutakalika, iko kwenye mtanga ishaoza. Wa dhul jahli mayitun wa huwa yamshi ala thara, na mtu ambaye ni mjinga huwa ashakufa, hali ya kuwa bado atembea katika ardhi, atakuwa ana faida gani katika mujtama yeye? Dauri gani ambao ameteza katika mujtama? Amesomesha, ameandika vitabu, amejishirikisha katika masala ya da'wa? Hakuna. Yeye ankwenda na ulimwengu mpaka anaondoka katika ulimwengu, yeye bado atafuta ulimwengu. Hakuwa na wakati katika kuingia katika majalul ilm, nyanja za ilm. Na leo ndio ukakuta kwamba watu kama hao hawatajwi, na pengine wakitajwa biografi zao zitakuwa zinadoa. Lakini mwanachuani wa kisasa akitajwa na wale watu ambao wanaomjua, kaannahum amama ayunihim, kana kwamba mwanachuani kama yule yuko mbele ya mato yao. Hakuna kitu kingine, nao ni alilm. Kwa hivyo sisi leo kama tulivyosema, si makamu yangu mahali kama hapa kumzungumza Shakul Ami, Sheikh Suleiman. Sheikh Suleiman atakuja zungumzwa na mtamjua Sheikh Suleiman ni nani. Ahbab, vikao hivi ni vikao vya ilmu, na alhamdulillah tawashukuru wale ndugu zetu ambao walikuwa na fikra kama hizi za kuhuisha na kuwahuisha mabwana kama hawa wakubwa. Na tutarajia kwamba haitakuwa mwaka huu peke yake, bali kila mwaka tutakwenda kutafuta mwanachuoni mwingine katika wanazuoni ambao tulikuwa nao, tumtaje tarehe yake, tuweke semina na mihadhara kama hii ya ilmu kwa sababu ya kuwakumbuka, ili jail na generation ambazo zitakazokuja na za sasa zijui ya kwamba kulikuwa na watu nyuma ambao waliteza dauri kubwa katika ulimwengu huu. Leo utakuta kwamba katika nyanja za ilmu, kana kwamba hapa ndani ya miji yetu hii hakukuwa na wanazuoni ambao walikuwa wakitunga vitabu. Leo mathalan utasema kwamba kuna vitabu vya Kiarabu vilivyotungwa, lakini je, hawa wanazuoni wa huku walikuwa hawajui kitu? Leo kenda katika vitabu kama vya Nahwu, kuna Alfiya ibn Malik, kitabu cha mashairi baiti 1000 kintungwa na mwanachuoni wa zamani Ibn Malik. Huku kwetu kulikuwa hakuna manzuma kama hizi. La, ziko. Sheikh Al-Allama Burhani Mkalle, ambaye alikuwa Unguja akisomesha mwanachuoni, aliwahi kutunga Alfiya kama Alfiya ibn Malik, akaiita Alfiyatul Wadhiha. Watu watakawajui wazijue vitabu kama hivi. Na kuna baadhi ya wanazuoni ambao walosimama wakasherehe baadhi ya vitabu ambao vya mashairi vilivyotungwa nyuma. Sheikh Hasan bin Amir, huyu bwana alikuwa mwanachuoni wa Kiunguja, alikaa katika mji wa Dar es Salaam, ana kitabu cha Madarijul Ula, Sharh ya Tabarakadhul Ula, ambao ni mashairi kuhusu masala ya Zuhd na kupanyonga ulimwengu. Alisherehe, ikapasishwa mpaka katika miji ya Misri. Haitoshi ya kwamba katika miji yetu kulikuwa na wanazuoni. Al-Imam Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu asema ya kwamba kafa bil ilmi sharafan,
أن يدعيه من لا يحسنه ويفرح به إذا نسب إليه، وكفى بالجهل ذما أن يتبرأ منه من هو فيه. أحباب، leo twamzungumza Sheikh Suleiman, leo twakusanyikana kwa ajili ya Sheikh Suleiman. Sheikh Suleiman ni mwanachuoni alikuwa na ilmu, na sisi lazima kwa uchache ala al-aqal, ikiwa hatutomzungumzia Sheikh Suleiman, nafasi hii ikawa ni ya mtu mwingine, tuonyeshe makanatul ilm, cheo cha ilm, wal ulama na hadhi ya wanazuoni katika Uislamu. Ilmu ina hadhi gani katika Uislamu, na wanachuoni wana hadhi gani katika Uislamu? Tabaan, ilm ninkukusudia ilmu ya dini ni jambo ambalo ni muhimu kwa kila Muislamu, na mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya kuwaambia Waislamu walikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi yao wawe watatoka katika miji yao, waate miji yao, waje mpaka katika mji wa Madina kwa ajili ya kutafuta ilmu. Lau kama ilmu si wajib, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hangewalazimisha Waislamu baadhi yao waate miji yao, waje kwa Mtume wakae wasomeshe, alafu warudi wasomeshe wenzao. Allah asema katika suratu Tauba, wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ya kwamba wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa, wala ilikuwa si lazima waislamu watoke wote katika miji yao, watoke wote waje kwa Mtume kutafuta ilmu, si lazima watoke wote. Miji yao itakaliwa na nani? Na kuna wanawake, na kuna na watoto. Mungu asema falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din. Kwa nini hawatoki pote la waislamu, kundi la waislamu, wakaja wakajifundisha dini yao kwa Mtume? Wasitoke wote, baadhi yao wakaja wakasoma. Walyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim, ili wapate kuwahofisha na kuwaonya watu wao wakati watakaporudi wakishamaliza kusoma. La'allahum yahdharun, ili wapate kukanyika. Ilmu ni sharaf na ilmu ni iz, na hakuna sharaf kama ilmu. Ikiwa Mwenyezi Mungu ameitukuza ilmu, ameitukuza, amewatukuza wanazuoni na kuweka daraja, je, wako watu wengine ambao ni bora? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuomba jambo lolote Mola wake katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu alompa kama kumuomba ilmu. Katika mambo ambayo Mtume aliyoomba Mwenyezi Mungu ampe la ziada, alimuomba nini? Ilmu. Wa qul rabbi zidni ilma, bas, hakuna jambo jingine. Ni kuonyesha kwamba sharafu ya ilmu. Na ndio Sayyidina Ali bin Abi Talib asema kafa bil ilmi sharafan, yatosheleza ilmu kwamba kuwa ni sharaf na ni hishma. An yadda'iyahu man la yuhsinuhu, aidai na kujigamba yule ambaye si katika mtu wa ilmu, yatosha kwamba sharaf ya ilmu. Hata yule mtu ambaye ni mjinga hakubali kwamba yeye kuitwa ni mjinga, akawa yeye ukimwita kwamba wewe ni shekhe, mashallah, wajua, akawa yeye wafurahi. Wayafraha bihi, akafurahi, idha nusiba ilayhi, akinasibishwa na yeye ni katika watu wa ilmu. Wakafa biljahli dhamman, yatosheleza kwamba ujinga na upumbavu ni kitu ambacho kibaya. An yatabarra minhu, yani mtu kujieka kando nacho, man huwa fihi, yule ambaye alona ujinga kama ule. Leo utakuta kwamba hakuna mjinga ambaye aweza akasema ya kwamba mimi bwana ni mjinga, yuko. Lakini ukimwambia wewe wajua au wewe hujui, atakwambia najua. Hii atosheleza kwamba ilmu ni jambo ambalo ina sharaf, na mtu ambaye alosoma
hayuko sawa na yule mtu ambaye hakusoma. Qul yas hal yastawi alladhin ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, je wako sawa au yuko sawa yule ambaye anayejua na ambaye asojua? Hawako sawa, kama ambavyo hawako sawa watu wema na waovu, watu wa peponi na watu wa motoni, na hayuko sawa yule mtu ambaye ajuae na asojua. Ndugu zangu Waislam, ilmu ni sharaf, ilmu ya dini ni sharaf, na ilmu ya dini ni izz. Na leo sisi twamkumbuka Sheikh Suleiman bin Ali bin Khamis kwa sababu ya ilmu, na wallahi itafika wakati sisi tutaondoka katika ulimwengu na watu wajakae mahali kama hapa au mahali pengine, wamkumbuke Sheikh Suleiman kwa sababu ya ilmu. Kwa sababu ya ilmu sharaf ndo ikamwenua. Sikizeni al-Imam Shafi' asema nini kuhusu ilmu. Asema al-Imam Shafi' laysa shay'un ba'da al-fara'id afdal min talab al-ilm, laysa shay'un ba'da al-fara'id afdal min talab al-ilm, hakuna kitu bora, hakuna ibada bora baada ya ibada ya faradhi. Hakuna kitu ambacho baada ya ibada ya faradhi, ibada ambayo bora inaofuatia bora katika baada ya ibada za faradhi kama kutafuta ilmu. Baada ya ibada ya faradhi, ibada bora inaofuatia nini? Talabul ilm. Kwa sababu yule ambaye anayesoma akatafuta ilmu ya dini itampelekea kumjua Mola wake. Akishamjua Mola wake atazidi kumcha Mungu na atajua namna ya kufanya ibada yake. Mjinga hawezi kuwa sawa sawa na mtu ambaye alosoma. Anayesoma yuwafanya ibada yake kwa ilmu na basira, na mjinga atafanya ibada yake kama watu wanavyofanya. Leo angalia, nitawapa mfano. Ikiwa mtu akukaa katika darasa akasoma fiqhu sala, sala inavyosaliwa, basi utakuta kwamba yeye ataswali kama anavyoona watu waswali. Lau wamwambia hebu nielezee swala nini, hawezi. Sasa mtu kama huyu atafanya vipi ibada na ujinga? Na Mwenyezi Mungu hakubali ujinga katika Uislamu kabisa. Anayefanya ibada na ujinga apata dhambi, wala hana udhuru mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuleta ulimwenguni tufanye ibada, na kusoma ni ibada. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un, afahasibtum ya mwadhani annama khalaqnakum abatha, mwadhani ya kwamba sisi tumewaumba kiupuzi upuzi. La, Mwenyezi Mungu antuumba kwa lengo, lengo na ibada, na akatuambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, na akatuambia lazima tutoke kwenda kutafuta ilmu. Angalia Mwenyezi Mungu aliposema, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din walyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Na mtume asema man kharaja fi talabi al-ilm fahuwa fi sabilillahi hatta yarji'a. Man kharaja fi talabi al-ilm, mwenye kutoka kwenda kutafuta ilmu, yeye yuko katika ndia ya Mwenyezi Mungu. Akifa katika hali hii yuwafa hali ya kuwa ni shahid, yuwafa hali ya kuwa ni shahid, kwa sababu yuko katika jihad, bimanzilati aljihad fi sabilillah. Na ndio ukaona ukisoma biography tarajum za mwanachuoni yoyote aliyopita, utakuta kwamba lazima alitoka akaenda akatafuta ilmu. Mutakapotajiwa tarikh ya Sheikh Suleiman, Sheikh Suleiman alitoka hapa akaenda Unguja akaenda kutafuta ilmu. Sunna ya kutafuta ilmu ni kutoka kwenda kuitafuta ilmu, usingoje ilmu itoke. Ahbab, al-ilmu izzun wal-ilmu sharaf. Nitawatajia kisa cha moja katika kibaru ulama at-tabi'in, katika wanazuoni wakubwa kitabi'in. Bwana mmoja alikuwa akiitwa Ata bin Abi Rabah. Huyu bwana alikuwa ni mwanafunzi wa sahaba Abdullah bin Mas'ud.
huyu alikuwa ni mwanafunzi wa sahaba Abdullah ibn Abbas Makka, alisoma miaka 40 chini ya huyu bwana. Huyu bwana asili yake Ata, alikuwa ni mtumwa ametamalikiwa na mwanamke mmoja pale Makka. Alikuwa yuko Makka pale, akakaa pale Makka, akawa yeye wakati anauweka kwa ajili ya kujifunza ilmu, na wakati mmoja amtumikia ule mwanamke ambaye alimtamalaka. Yule mwanamke alipomuona ya kwamba ihtimam ya Ata ya kutafuta ilmu, akamwatahuru. Miaka 40 alikuwa akilala katika msikiti wa Makka, Masjidul Haram, akitafuta ilmu, mpaka Mwenyezi Mungu akamwenua. Wanazuoni wasema alikuwa ni mtu ambaye yuwatisha sura zake, yuwatisha, lakini akawa yeye ndio mwanachuoni peke yake alokuwa na ruksa katika utawala wa dola ya Kibanu Umayya kutoa fatwa na kujibu masala yanayofungamana na hija. Khalifa wa dola ki Amawiya Bani Umayya, ikiwa sikukosea, Al-Walid bin Abdul Malik au mwingine, aingia katika Masjidul Haram siku za hija, akafanya tawaf. Akifanya tawaf, akimaliza, akaenda akaswali chini ya bwana huyu Ata bin Abi Rabah, akaswali rak'atain yeye na wanawe wawili. Aliposwali rak'atain akaketi, akawa sasa yuamuuliza Ata masali ya haji. Sasa Ata bin Abi Rabah akaonesha ile izi yake, akawa hata hawaangali yule bwana yuko nyuma. Khalifa, kiongozi wa dola ya Kiislamu, amir wa dola ya Banu Umayya, auliza suala, Ata muangali, auliza akijibu, alafu akimjibu Ata amuonesha wewe ni mtu duni kwangu bila ilmu, akitema mate pup. Auliza swali nyingine, yuwajibu, akimjibu atema mate. Sasa watoto wake wakawastaajabu, baba yetu ni khalifa amir, mbona afanya hivi? Alipomaliza akenda zake. Alipoenuka na wanawe akawaambia, wanangu, mwaona mimi leo ni amir, watu wanisikiza amri yangu, lakini angalia tulivyokuwa madhalili mbele ya ule bwana ambaye asili yake alikuwa ni mtumwa, na sisi hatukuwa madhalili kwake yeye isipokuwa kwa sababu ya ilmu. Al-ilm, leo tumtaja Sheikh Suleiman, hatumtaji kwa kabila, hatumtaji shakhsia, na wallahi atataja siku zote na malipo Mwenyezi Mungu amlipa katika maisha ya barzakh kwa sababu ya al-ilm. Al-ilm an-nafi' na ilm ad-din. Kwa hivyo ndugu zangu mashabab, ilmu ni jambo ambalo lina fadhila. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din walyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Imam Muslim amepokea hadith kutoka kwa sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu, asema Abu Huraira, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, man jaa masjidi hadha lam yatihi illa likhairin yata'allamuh au yu'allimuh fahuwa bimanzilati almujahidina fi sabilillah. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man jaa masjidi hadha, yoyote atakayekuja katika msikiti huu wangu, lam yatihi illa likhairin yata'allamuh, lengo la kuja kwake katika msikiti wa Mtume hakuja isipokuwa kwa sababu ya khairi kujifunza au kufundisha, fahuwa bimanzilati aljihad, fahuwa bimanzilati almujahidin, yeye ni kama manzila ya mujahid, yeye ni kama mtu ambaye alotoka kwenda kupigana jihad katika ndia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo talibul ilm ni mujahid. Na nafikiri katika darasa yetu za mwisho za bulughul maram tulizungumza tarehe ya kina Sufia al-Hasan bin Ali. Wanazuoni watatu walitoka kwenda kutafuta ilmu ya hadithi,
angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa yuwanusuru, wakaenda sehemu za Misri kutafuta ilmu ya hadith. Walipofika walikuwa wamebeba chakula chao, chakula kikawaishia kabisa, wakawa hawana chakula. Wakakaa siku ya kwanza, wakakaa siku ya pili, hali mbaya. Jamani, tufanya nini hali hii? Jamani, hebu tupigieni kura ya kwamba yule ambaye kura itamtokelea yeye atatoka ende akaombe. Al-Hasan bin Ali yasema, wallahi likuwa sitaki mimi nisikie au ile kura iniangukia mimi. Na naam, kura ikamwangukia. Ukaambiwa, Al-Hasan, wewe ndio utakaotoka ukaombe. Hataki kutoka kwenda kuomba. Asema, wallahi nikaswali rak'a mbili, namuomba Mwenyezi Mungu atustiri matalibu alilm, watafuta ilmu. Katika sijda hamali hajamaliza, mara yuwaja mtu. Akija mtu yuwauliza, jamani, yuwapi fulan bin fulan, yuwapi fulan bin fulan, na yuwapi Al-Hasan bin Ali. Al-Hasan asema pale pale nkainua kitwa, nkaambia mimi. Akaambia, bwana, mimi ninatumwa na amirul mu'minin wa Misri awaambia mumtake msamaha ya kwamba amefanya taksir na upungufu juu ya hali zenu. Hakujua hali zenu, hakujua kama mko hapa na hali zenu zimwafikilia. Kwa hivyo amwaletea hichi chakula na hizi manake matumizi yatakawasaidia. Wale mabwana wakashtuka. Wao walikuwa ni watu watatu, hakuna anayejua siri yao. Ilikuwaje habari ikamfikilia? Akamuuliza, hebu niambie, habari inkufikia vipi, inamfikia vipi Amir? Akaambia, Amir aliamka usiku wa jana asubuhi, akatuita akatuambia kwamba ameoteshwa amkuja malaika kutoka mbinguni. Kisa hichi amekieleza au kimeelezwa katika vitabu vya salaf, ikiwa sihilia ya Abu Nuaim au Ibn al-Jawz ya sifatu Safwa. Yule malaika akamjilia usingizi, akamwambia, Amir, toka fanya haraka, wenda ukawapatiliza kina Al-Hasan bin Ali na wenzake, wako katika mji wako, wako katika dhiko, tafuta ilmu. Ndiyo siku ya pili akatoka. Basi wale mabwana pale pale ilipofika hali kama hii, ilibidi waondoke. Wakasema, jamaa, tuondokeni, isije mfalme akaja akatuzuru watu wakajua habari zetu. Ahbabi fillah, ilmu ni jambo ambalo lina sharafu. Safwan ibn Asal amjia Mtume sallallahu alayhi wasallam, amwambia, ya Rasul Allah, inni jitu atlubu alilma, mimi nakuja kutafuta ilmu. Ya Rasul Allah, mimi nakuja kutafuta ilmu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia, marhaban bi talib alilm, karibu ewe talib alilm. Na ilmu wakati wa zamani kulikuwa hakuna mabodi. Tarehe ya msikiti wa Mazrui kulikuwa na watu ambao wakisoma ilmu hapa, kwa kina Sheikh Suleiman na kina Sheikh Ali na kina Sheikh Al-Amin, wakilala ndani ya msikiti hapa na wakienuka wakisoma nini, ilmu. Kina Sheikh Ali bin Abdullah wansomesha. Leo kena katika sehemu za Tanga na sehemu nyingine, katika wanazuoni wa Tanga waliosoma, huwezi, na wanazuoni mpaka wa Dar es Salaam, huwezi kusikia mwanachuoni ambaye alosoma hana silsile ya msikiti wa Mazrui. Kusoma imma kwa Sheikh Ali bin Abdullah, imma kusoma kwa Sheikh Suleiman, imma kusoma kwa nani, kwa kina Sheikh Al-Amin. Na msikiti ndio ilikuwa ni boarding na watu wakisoma. Na ndio msikiti kama hii huwa ni wajibu uhuisha halakati na durus, kwa sababu ni asili yake. Na wale kwenda mbele za haki watakapoona kwamba misikiti impoya, huwa hawatoona raha taban, kwa sababu wao watu wanawata watu, na watu kama wale wakawata watu. Kwa hivyo kazi za durus na kueneza ilmu zifanywe. Al-Imamu Shafi asema ya kwamba, ما في المقام لذي عقل وذي أدب من راحة فدع الأوطان واقترب سافر تجد عوضا عمن تفارقه
وانصب فإن لذيذ العيش في النصب إني رأيت وقوف الماء يفسده إن ساح طاب وإن لم يجر لم يطب والأسد لولا فراق الغاب ما افترست والسهم لولا فراق القوس لم يصب. علمه نشرف علمه نعزي تمكسنك نهابا كواجلي يكم تاجا نكم كمبوكا mtu ambaye mwenye alikuwa na sharaf ya ilmu na isi mwingine isipokuwa Sheikh Suleiman rahimahullah. Al-Imam Shafi asema ma fil maqami lidhi aqlin wa dhi adabin, hawawezi kukuwa sawa na kuwa mahali pamoja watu ambao jahil na mtu ambaye ana ilmu na mtu ambaye ana adabu na mtu ambaye asakuwa na adabu. Mtu mwenye ilmu mambo yake huwa vipi? Min rahatin fada'il awtana waghtarib, katika raha toka mji wako nenda ukatafuta ilmu. Muadh bin Jabal sayyidul ulama, yeye ndio atakuwa bwana wa wanazuoni siku ya kiyama. Wanazuoni wote wa ulimwengu watakapokuja mbele ya Mola wao, kiongozi wao atakuwa ni Muadh bin Jabal siku ya kiyama. Wanazuoni wote wa ulimwengu mzima wataongozwa na nani? Sahaba Muadh bin Jabal. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake sahih asema innal ulama idha hadaru rabbahum kana Muadh baina aidihim ritwatan bihajar. Ma ulama watakapokuja mbele ya Mola wao siku ya kiyama wataongozwa na nani? Na Muadh bin Jabal. Safir safiri tajid iwadhan amman tufariqu, utapata tofauti kubwa na wale watu ambao waliowata. Wansab pata tabu struggle, fa inna ladhidha al'aysh fi an-nasab, maisha mazuri ni ya ku struggle. Leo mtu aweza ka struggle kwa sababu ya kujenga future, akajenga nyumba, akaona mustakbal, watoto wake wakaja wakamkumbuka, fama bali mtu akafanya bidii kwa ajili ya kutafuta ilmu. Na ndio ukaone ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka juu ahlul ilm, akasema ya kwamba waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru, tuliwafanya wao viongozi waongoza katika ndia yetu kwa sababu ya subra waliokuwa nao katika kutafuta ilmu. Usioni ya kwamba mwanachuoni yote anayetajwa ya kwamba ilmu aliipata hivi hivi au alivaa joho na yeye la mwanachuoni akasina kilemba cha mwanachuoni akawa na ilmu. La, wala mtu asijidanganya kwamba mimi nitavaa joho la mtu fulani na kilemba mwanachuoni. La, ilmu yapatikana kwa tabu, ilmu yapatikana na jasho. Sheikh Suleiman bin Ali bin Khamis al-Mazrui ndiye aliyetukusanya hapa na ndiye tunayemtaja na ndiye tutakayemtaja. Na Sheikh Hamad atakuja hapa siku ya Jumatano aeleze tarehe ya Sheikh Suleiman. Ahbabi fillah, hichi ni kifunguzi cha muhadhara kama wetu huu, kutaja ilmu na wanazuoni na fadhila zao. Durus zetu zitakuwa ni durus ambazo ndani yake zina manufaa na zina faida kubwa. Kwa hivyo tuwaomba ndugu zangu tuwe na subra ili tupate kuilimika na kupata faida mbalimbali katika haya masiku ambayo manne ambao leo tuyaanza juu ya katika jilsa yetu hii ya ilmu. Kuna maudhu ya ruqya yanayofungamana masala ya hasad. Je, hasad iko au hakuna? Muislamu ajikinga zipi na hasad? Leo kuna masala ya watu kuangushwa na masala ya majini ambao watu hupata tabu wakenda mpaka wakafika kutafuta mwalimu. Wewe mwenyewe uwezo kujitibu, tutafundishwa namna ya kujitibu. Wewe mwenyewe ukijihisi una hasad utajijua vipi? Ukijihisi unajita utajijua vipi? Na ukimwona mtu ameshikwa na masipu ya vile vile utamjua vipi na utamsaidia vipi? Kwa hivyo insha Allah ndugu zangu, mimi sina mengi isipokuwa hii ni kalima ya ufunguzi, na mengi insha Allah mutayasikia kwa ndugu zetu ambao watakokuja katika durus mbali mbali
Kwa hivyo nitamwachia mwendeshaji wa hafla kama hii na mihadhara kama hii, Abu Luqman Ustaz Sharif, aje aendelee azungumze anayofungamana na muhadhara huu au mihadhara hii itakavyokwenda, na vile vile na masharti ya muhadhara huu. Ama na vile vile kama katika masala ya janaiz, mnaona tuna masala ya yanayofungamana na maiti, ikiwezekana tutaonesha namna ya kuosha maiti na namna sanda inavyoonyeshwa, na inshallah ikija katika masala ya ruqya, nataraji hata ikiwezekana Sheikh Ismail atamleta mtu amsomee, mtu ambaye ana maradhi ya majini amsomee, aone kama mtu asomewa vipi, ili tufaidike katika masala kama haya. Wa sallallahumma barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahumma barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.